kuna watu wanaitwa na kanga wameanza kutuingilia tena kwa hii kilimo cha miraa. Hatakumbuka umemea sahihi Castro, na kama ni Castro hakuna haja ya mtu mwingine kuanza kuingilia hii kilimo, na ni kilimo ambacho kimeweza kuhalalishwa na ni kilimo ambacho kinasaidia watu. Ndio maana tunapopeleshwa ya juu hapa, na tumalizia tuwaambie hivi hapa Meru, wewe usijali, kuna watu ambao wanataka kusukuma, wameanza maandamano kukusumbua ili usifanye kazi. Tunakwambia wewe endelea kufanya kazi. Hao wananchi hawa tuweze kuzungumza kazi ili tuweze kuwa